Yoeli 2 mstari wa 25. Nami nawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige. Nami nitamrudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige. Oh God. Ni Mungu tu ameleta hilo kama tulikuwa tunaomba. Hataturudishia ile miaka iliyoliwa na nzige. Nzige ni aina ya wadudu ambao wanaangamiza nchi na wanakula majani hata inabaki ya kwamba kiangazi na kukali. Na kwa muda uliokuwa nyuma hata kabla ya corona silianza kuingia katika nchi yetu, na aliyekuwa minister wa kilimo wakati huo nilikuwa tu nikimsikiza ya kwamba nimetuma tumetoa helikopta za kutosha, madawa ya kutosha, tukaspray. But katika mawazo yako wewe ambao unamjua Mungu, nzige wanaletwa na nani? Ni mimi binadamu ama ni Mungu? Je, inawezekana kuwa ni kiboko kutoka kwa Mungu ya kwamba mimea yetu inaendelea kuharibiwa na ile mimea ndiyo inayoleta vyakula tukule kila siku? Na je, mbona nzige na mbona Kenya ama ile nchi nyingine? Kwako wewe, sijui ni nini yako imeenda, sijui ni nini imekula katika maisha yako, sijui ni nini hiyo biashara ama ni nini katika watoto wako, sijui ni matarajio yako yale ulikuwa nayo hayafikia mahali. But the Bible tells us this morning, usiwe na wasiwasi. Vilivyonyakuliwa vikaharibiwa, wakati ndio sasa Mungu kukurejesha katika maisha yako. Mungu anaenda kurejesha vilivyoliwa. Mungu anaenda kurejesha kazi wewe kazi ulienda. Mungu anaenda kutengeneza kazi wewe ambayo imeanza kuharibika. Wewe unakuwa mmoja kwa muda mrefu ambapo unaona kama Mungu amekuacha. Hakuna iliyokuwa ngumu kwa Mungu ambalo litawezekana. Kwa maana ametangaza asubuhi ya leo, amesema vyote vilivyoenda vimekula na nzige lazima vitarudi. Pigia Bwana makofi kwa hayo. Magumagu matunuku, jeshi la mkubwa lilotuma kati yenu, nani kula chakula mtele na kushinda na kumiliki jina la Bwana Mungu wenu, aliyewatendea mambo ya ajabu na watu wangu hawata tahayari kama. Amen. Asante sana, naweza kesi deke. Nashukuru kwa hilo neno. Ndio nimejua Mungu kweli anatupenda. Nimesoma kusikia hiyo amenena kwamba nitatuma jeshi langu kati yenu, nitatuma msaidizi kati yako, nitatuma msaidizi kati ya familia yako, biashara yako. Kwa lile chango naona ni ngumu tunapomlilia Mungu, anasema nitatuma msaidizi kati yenu, na huyu msaidizi anakuja kubadilisha mambo. Leo lazima mambo itabadilika mpendwa, lazima mambo itaenda vyema mpendwa. Umekuwa tumaini limekutoka, unaona kana kwamba sasa korona imekuja kuniangamiza, nzige wamekuja kutuangamiza, mambo imeenda vibaya. I'm telling the truth, kuna wale ina ile jeshi Mungu ametuma kati ya yale mambo unafanya. Amen. Utakula, utashiba, na uwanze kuombea mimi Bwana, utaanza kumsifu Bwana. Haleluya. Hata ni somo lizuri, kwa maana sasa naenda kumhimili Mungu kumsifu kupitia nyimbo. Sifa siku ya leo, ninataka umsifu katika hali ya kusema mimi na kusifu, maana jua hata yale yaliharibika utatengeneza. Yeye ndiye mjenzi na ndiye mfinyanzi anayeweza kufinyanga chombo ikaja katika laini anayotaka na katika shape anayotaka. Bwana sifiwe sana. Na kwa hiyo tupigie Mungu makofi mazuri. Kama vile tunasema huyu Mungu kuna yale anafanya, ndipo yale aliyo alifika atengeneza. Amen? Amen. Zaidi ninakuombea sisi Bwana, lazima nijibu nilitoka, kama siyasahau, pastor leo yuko Likoni,
Kwa yote kuamini ndiko utakuweza kukomboa. Amina.